Na mtazamaji tutaweza kusikia maoni ya mkazi mwingine wa kijiji hichi cha Kidhayoni kuhusu udhamini huu. Kwa jina ni Victoria Manzia, niko na furaha na udhamini wa Odi Mtaani kwa maana umesaidia vijana wetu kwa kuwapea jazi mbili. Na uchezaji kwa vijana ni jambo la muhimu sana kwa maana watajieka, wasikue wanajiunga na vikundi vibaya vibaya kama kufuta bangi, kula hizi vitu mbaya mbaya.